floods actually caused, the floods that we are experiencing in Mwea, we are twofold. Global warming, because we have refused to take care of our environment. And I thank the president because now he is very serious about climate change that we are working on, and he even has a climate change strategy. Then there's the National Irrigation Authority. And I say I will continue to speak until someone hears me. I will shout, and I will shout on top of my voice, on top of the roofs, until National Irrigation Authority wakes up. They cannot be taking us disrespectfully the way they do, because they are supposed to desilt our canals, they are supposed to declog or unclog our canals so that water has way to get into the main canals and eventually to the rivers. That they don't do. And I say their priorities are very misplaced. If you come to Wanguru here at National Irrigation Authority, they are building hotels, they are building houses, and I do know that their core business is the settlement scheme, is the irrigation scheme. In fact, these hotels and these houses are supposed to be after desilting the canals, after unblocking the mitaros that we have. Now them, they want to build because I think they can get money because of the buildings that they are having or something like that. The day the president will reorganize National Irrigation Authority, even the yield, the amount of rice we get from this Mwea scheme, from Mwea scheme, will increase. And Mwea has the capacity to feed this country with rice. Naitwa Jackson Kibuja. Mimi ni mkaaji wa hapa Mwea. Hii mto ambapo mnaona tumesimama hapa ni mto ambao imevuja kingo yake. Pahali tumesimama, hii ndio mto kamili. Alafu hapa unaona imedivert namna hivi, ni penye imevuja kingo alafu imezunguka namna hivi. Hapa unaona watu wa hii kijiji inaitwa Kakongo huwa wanatumia dakika 5 kufika hapa Ngurubani. Lakini kwa saa hii kwa venye hii mto imevuja kingo wanatumia ile the longest route kufika Ngurubani. Juu sasa wanazunguka wanatumia njia ya kwenda Mwea Boys, wengine wanatumia ile njia ya kwenda Diba, alafu mtu anarudi mpaka kwa town. Pahali wanagharamika sana kutumia pia. Tumefungiwa sasa kwenda town kwa sababu ya hii mto, kwa sababu iko na maji mingi sana. Tunakula shida hapa kwa sababu kwenda town ni shida. Na hata uli alikuwa ametusaidia kitabo, ni huyu alikuwa ametuwekea hii karavati. Sasa hii hata hiyo karavati itusaidii kwa sababu maji inaendea juu. Hawana nguvu, ni kulipa wanalipa wafundishe.
wamekuja.